بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masohaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na swala ya swalatul kusuf. Swalatul kusuf ni swala ya kupatwa na jua. Kuna kusuf na khusuf. Kwa maana baadhi ya wanachuoni wanaita kusuf ni swala ya kupatwa na jua, alafu khusuf ni swala ya kupatwa na mwezi. Na ni maneno ambayo yanaingiliana. Kwa maana ukisema swalatul kusuf, ima ni swala ya kupatwa na jua au kupatwa na mwezi, yote neno hili moja linatumika katika vitu viwili, ima ikiwa ni jua au ikiwa ni mwezi. Ndugu zangu katika imani, swalatul kusuf ni swala ambayo aliiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile swala la kupatwa na jua au kupatwa na mwezi ni swala ambalo lilitokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume akaelekeza akaswali, na vile vile maswahaba wakaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na mambo mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza na akawahimiza Waislam wayafanye wakati pametokea swala la kusufu, jua limepatwa au mwezi umepatwa. Na sio kama baadhi ya sehemu watu wanavyofanya kwamba jua likipatwa au mwezi ukipatwa, basi watu wanatoka barabarani na madebe, wanaanza wanapiga piga mangoma. Hapana ndugu zangu katika imani, sio katika mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tufahamu ya kwamba jambo la kupatwa na jua au kupatwa na mwezi sio sababu kwamba mtu fulani yupo hai au mtu fulani kafa. Hapana. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na itikadi mbovu kwamba mtu fulani kazaliwa au mtu fulani amezaa mtoto alafu jua likapatwa, kile kitendo cha kupatwa na jua au kupatwa na mwezi kinanasibishwa na kuzaliwa na kuzaa mtu fulani, mtoto fulani. Hapana ndugu zangu katika imani, swala la jua au swala la mwezi kupatwa ni ayatu min ayati Allah, ni alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhawifu Allahu bihi ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anawakhofisha waja wake. Huenda watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale makosa ambayo walikuwa wakiyafanya, wakiona ile hali, huenda wakajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kusimamisha kiyama ni baina ya kun fayakun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala analeta haya mambo, alamati hizi ndugu zangu katika imani, huenda watu wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio sababu kwamba mtu fulani amezaliwa au mtu fulani kafariki. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, jua lilipatwa. Ikiwa ni mchana, basi kiza kinaingia. Na kipindi hicho ndugu zangu katika imani ni siku ambayo alikufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Ibrahim. Baadhi ya watu kutokana na imani waliokuwa nayo ni dhaifu, wakasema ya kwamba jua limepatwa kwa sababu ya kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia haya maneno akawahutubia maswahaba, akawaambia ya kwamba inna ash-shamsa wal qamar ayatu min ayati llahi la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayati ahadi, jua na mwezi ni miongoni mwa alama za kumjua Allah tabaraka wa taala. Jua likipatwa au mwezi ukipatwa sio sababu ya uhai wa yeyote au wa kifo cha yeyote.
Hizi ni alama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazileta ndugu zangu katika imani, ili waja wake wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoa ile itikadi ambayo baadhi ya watu walikuwa nayo ndugu zangu katika imani, kunasibisha jua na mwezi kwa watu fulani au kwa viumbe fulani. Kwa hiyo Muislam kama Muislam, hali hiyo inapojitokeza, basi uwe tayari kufanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelekeza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kuna masala ya swala. Kwa maana hii kusufu inapotokea, kuna swala inaitwa salatul kusufi. Namna ya kuiswali hii swala ni namna gani alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwanza, jambo hili likitokea, kusufu, jua limepatwa au mwezi umepatwa, basi ni sunna Bilali muadhini kunadi salatu jamia, salatu jamia. Watu wakisikia hilo, hilo tangazo, watu wanatoka majumbani wanaelekea misikitini. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ni usiku au mchana, halafu imam anapita mbele, watu wanajipanga safu kama kawaida. Imam yatakiwa asome suratil Fatiha. Baada ya kusoma suratil Fatiha, yatakiwa asome sura nyingine baada ya al-Fatiha. Lakini hiyo sura nyingine, ndugu zangu katika imani, yatakiwa iwe ndefu. Suratun tawila, sura iwe ndefu katika raka ya kwanza. Halafu salatil kusuf yatakiwa imam asome kwa sauti. Ikiwa ni mchana au ni usiku, anasoma kwa sauti. Alafu baada ya imam kumaliza kusoma sura ndefu, imam anakwenda rukuu. Akimaliza kwenda rukuu, ile rukuu inatakiwa iwe ndefu karibu na kile kisimamo chake. Ana rukuu kuwa na msabih Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subuhul quddus rabbul malaikati wa ruh. Ana msabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Rukuu inakuwa ndefu, rukuu inakaribia na kile kisimamo chake. Halafu anainuka, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Kile kisimamo cha i'tidali kinakuwa ni kirefu, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana walakal hamdu, hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita wa min shay'in ba'd, ahlu thanaa ahqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu, allahumma la mani'a lima ataita wa la muti'a lima manata wa la yanfa dhal jald minka aljadd. Anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala katika adhkari ambazo amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Akishamaliza kuinuka, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa asome tena alhamdu. Anasoma alhamdu, akimaliza alhamdu anasoma na sura nyingine ndefu, lakini hii sura ya pili isiwe ndefu sana kama ile sura ya kwanza. Vile vile atakwenda rukuu, katika rukuu atachelewa, lakini sio kama ile rukuu ya kwanza. Atainuka sema Allahu liman hamida, lakini katika itidali asikawii sana kama katika raka ya kwanza. Halafu atakwenda sijida. Akwenda sijida ya kwanza, kama kawaida atachelewa kule, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subuhul quddus rabbul malaikati war ruh. Anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, anainuka kutoka katika sijida ya kwanza, atakawia pale, anamsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akimaliza atakwenda katika sijida ya pili, vile vile atakawia, atamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sijida ya pili isiwi ndefu kama sijida ya kwanza. Halafu atainuka, atainuka katika rakaa ya pili. Akishainuka katika rakaa ya pili, atasoma alhamdu kama kawaida. Akimaliza kusoma alhamdu, atasoma na sura nyingine. Akimaliza kusoma sura nyingine,
sura itakuwa ndefu, lakini sio kama katika rakaa ya kwanza. Akimaliza atakwenda rukuu, akimaliza rukuu atainuka sami Allahu liman hamida, akimaliza atasoma tena alhamdu kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza, anasoma tena alhamdu, akimaliza alhamdu anasoma na sura nyingine, akimaliza sura nyingine anakwenda rukuu tena, alafu anainuka sami Allahu liman hamida. Katika rukuu atakawia, lakini sio kama rukuu ya kwanza. Akiinuka sami Allahu liman hamida itidali, atakawia lakini sio kama ile mara ya kwanza. Halafu ataenda sijida ya kwanza, kitoka sijida ya kwanza atainuka baina sijidataini, atamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Akimaliza ataenda sijida ya pili, katika sijida ya pili asikawii kama ilivyokuwa katika sijida ya kwanza. Akitoka hapo atakata tahiyatu, katika tahiyatu atasema maneno ya tahiyatu kama kawaida, atahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu wa salamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Akishamaliza hapo, kama yeye ni tahiyatu ambayo kaipokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kuna swigha matamshi mbalimbali ya tahiyatu. Kuna yale matamshi ambayo amepokea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, atahiyatu al-mubarakat wa salawat wa tayyibati, yani tahiyatu yoyote ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ataisoma hapo. Alafu akishamaliza tahiyatu atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kumethibiti katika matamshi mbalimbali. Mfano, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, aw Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد الله او اللهم صل على محمد وعلى اله وازواجه وذريته يعني ني متامشي مبالمبالي ambao yamethibiti ya kumswalia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lile tamshi ambalo limethibiti, Muislam unaruhusiwa kulitumia. Na matamshi haya, ndugu zangu katika imani, ameyakusanya Sheikhul Albani rahimahullah katika kitabu chake Sifatu Salati Nabi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Muislam baada ya kumaliza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ataendelea na kuomba dua mbalimbali ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Atapomaliza hapo atatua salamu. Baada ya kutua salamu, itabidi aanze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfari kwa wingi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani wale imam pamoja na maamuma, kila mmoja na msabihi Allah subhanahu wa ta'ala na kulete istighfari mbalimbali. Huyu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungine la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mungine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mungine subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yani kila mmoja, ndugu zangu katika imani, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ile hali imalizike. Kwa sababu kisheria, ndugu zangu katika imani, jua likipatwa au mwezi ukipatwa, yatakiwa watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala hata tanjalia, mpaka ile hali iachane. Na sio watu kupiga mangoma, kufanya nini, kutembea barabarani wanaleta fujo, hapana. Ni kumsabihi Allah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile watu watoe sadaka siku ambayo jua limepatwa au mwezi umepatwa. Watu waswali, wakimaliza kuswali wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishamaliza kumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile watoe sadaka, ndugu zangu katika imani, watoe sadaka. Kwa hiyo yaruhusiwa swalatu al-kusuf, watu waende kusalia misikitini au vile vile wakaiswalie majumbani, ni jambo ambalo linaruhusiwa katika upande wa sheria. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo swalatu al-kusuf ambayo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kitabu chake Bulughul Marami ameweka mlango mzima babu swalatul kusuf. Mlango unaelezea namna gani swala ya kusufu alivyoiswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Hii ni moja miongoni mwa namna ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, sehemu utakayokuepo ukasikia kwamba kuna kusufu, jua limepatwa au mwezi umepatwa, basi toka, nenda msikitini ukaswali. Kufanya hivyo unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuhuisha sunna yake. Tujitahidini ndugu zangu katika imani. Huu ulikuwa ni ukumbusho kwa leo. Kwa haya machache tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamee madhambi yetu, Allah tufishe aliyokuwa na Uislamu, Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nasema subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.